wachani nimpatie babu wenu apeleke salamu Nairobi kwa sababu vijana ria, vijana ra, vijana dibim, mtu hapa dialala, warembo ha, wamama mwe. Jambo la kwanza, tunasema BBI is stronger than coronavirus. Ni kweli? Si bado mpo, si corona inaenda, si vaccine imekuja. Na BBI bado iko. Nobody can stop reggae. Tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Vijana team. Vijana hapa wanaweza tamani kufa sana kwa sababu hawana pesa. Vijana wanaweza tamani kufa lakini hawana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Na hiyo ndio inafanya tuna introduce BBI ili pesa ikuje mashinani. Pesa itakuja kwa World Fund. Pesa itakuja kwa constituencies ambazo zinaongezwa tena zaidi. Pesa itakuja kwa maneno ya youth development kwa ya ma youth fund, women fund. Kwa hivyo nawaambia vijana, tushikilie BBI kwa mikono zetu zote miwili. Jambo nyingine, kuna mama mwingine anaongea sana hapa Kilifi. Anasema ati ako na kiuno nyororo. Ukiangalia pale kiuno ni kama ya nyoka. Na alisema ya kwamba BBI haitapitishwa hapa Kilifi. Alisema atatumia kiuno adini na MCS BBI isipitishwe. Ilipitishwa ikupitishwa? MCS walikula kiuno lakini wakaona BBI ni tamu kushinda kiuno. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Tena hapa Pwani kuna ndugu yetu, mandugu zetu pia anasema kuna party inakuja. Demokrasia ni nzuri lakini ukipata slay queen nje kula tu na urudi nyumbani. ODM ndio nyumba yenu. La mwisho, huyu moto wa gazeti anayeitwa Ruto, huyu jamaa